Christine. Leo nimekutana na Christina. And this, she's only 3 years old. Na huyu mdada huyu ana miaka mitatu tu. Can you say habari? Hebu waambie watu habari. Listen now. Nisikilize sasa. I also met grandmama. Lakini pia nimekutana na bibi yake. Grandmama, what is your name? Bibi jina lako nani? Jina langu naitwa Christina. Christina. And your 3 years old is also Christina. Na yeye pia Christina. Safi kabisa. She was born with her left arm and hands paralyzed. Huyu mtoto amezaliwa upande wake wa kushoto mkono vikiwa vimepooza. And today, for the first time, na leo kwa mara ya kwanza, grandmama came and told us, bibi amekuja akatuambia, that for the first time, kwa mara ya kwanza, she can hold on to an object. Anaweza akashika kitu kwa mikono yake mwenyewe. Christina, Christina. Hey, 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 hey. Hallelujah. Piga kelele.